Versäume mir nicht die Uganda Night. Bana Uganda bum Germany ne Europe yo nokutwalira wa mu. Mikisha Catering and Events Management. Echi kutusi zako. Willkommen in Köln. Versäume nicht die Kampala Night. Rock the house. Dekulete de Kampala Night mu Germany. Awo mu kibuga Cologne. Address eri. Meteo Strasse 12. Cologne Rudolf Platz. Urina Rossi unajofuna ukuingira uiro kumizo ka. Tosuwa kunwa kutaska. Zijia kuba 2 June, 2 kuminena. Mili yangu jiguruwa ukusawa 2 za kaungezi. Dress code yeri elegant. Uba kochewe kwa sakuruo, ingira uwe. Uba kona chungamba, jango mzikitu gusamba. Versäume nicht die Kampala Night.